Kilifi wamejitokeza kupokea matibabu bila malipo chini ya mradi maalum wa wakfu hospitali ya Kairat. Wazee hao wameshauriwa kujisajili katika bima ya NHIF ili waendelee kupokea huduma za afya na msaada wa chakula. Hatua hii inajiri baada ya visa vya baadhi ya wazee kutelekezwa na jamii zao kuripotiwa. Ahmed Bahaja alijumuika nao na kutuandalia taarifa hii. Kwa miaka mingi katika kaunti hii ya Kilifi, wazee wamekuwa wakitelekezwa, wakitengwa, na wakati mwingine hata tumesikia visa vya baadhi ya wazee kuuawa wakidaiwa kuwa ni wachawi. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba wazee katika kaunti hii ya Kilifi wamekuwa wakiachwa nyuma sana katika swala la huduma za afya na matibabu. Lakini leo hii kama wanavyotazama hapa kutoka Kilifi kupitia mradi ule wa Khairat Medical Foundation, wazee hawa kutoka vitongoji tofauti wametangamana hapa kuja kuangazia matatizo yao ya huduma za kiafya pamoja na kupokea matibabu chini ya wakfu hii ya Khairat Foundation. Wazee hawa tumewaona na tu kwamba sisi wenyewe kama county tutakwenda ku compliment kile ambacho national government watafanya. National government wameweza kutupatia mgao wao wa nyumba 1117 na sisi kama county tutakwenda ku match nusu yake, tunakwenda kuwasaidia wazee 800,300. Tangu serikali za ugatuzi zianze, kumekuwepo na mvutano mkubwa sana kwa ikija katika upande wa afya. Hebu tuambieni serikali hii ya sasa ya Bwana Ruto, je, mnaona kwamba itakuwa ni rahisi kutekeleza huduma zenu? Kwa hii serikali mpya tumepeana kipaumbele Wizara ya Afya. Hiyo ni uhakikisho, naweza kusema it's a guarantee that tutapeana priority health, kwa sababu afya ndio kila kitu. So I can assure watu wa Kilifi, ni wahakikishie kwamba fedha zikija, najua iko changamoto katika kudisburse zile pesa kutoka kwa national government. Kwa sababu hivi sasa tumepewa pesa ambazo tuko nazo ni za Novemba na sasa hivi tuko mwezi wa tatu tayari. Kwa hivyo hiyo changamoto iko, lakini kama Kilifi County tumesema tutapeana priority, tukipata fedha tutaweka allocation za health. Uliona jambo gani? Uliona tatizo gani? Uliona umuhimu wa kiasi gani mpaka ukaamua sasa wazee nitaweka pamoja tuwasaidie? Asante sana kwa mtafsiri huu, lakini kwa miaka 20 kufanya kazi kwa serikali na kuweza kufungua hii private, mara nyingi tunawaona wazee wetu, na si hapa Kilifi, kila mahali wanakuja na wanahangaika katika kufika hospitali, wakuwa hawana pesa na hawana watu wa kuwatazama, na wanakuwa pia wanyonge na wana maradhi mbalimbali. Na tunafahamu sisi kwa wazee wetu katika umri huu wa miaka 65 huwa immunity yao, kinga ya mwili wao inakuwa iko chini. Haya, tuambie umejisikiaje ni wazee kupawa mradi huu hapa kwamba mtasaidiwa, mtaangaliwa? Mimi nashukuru sana, manake nilikuwa hali ngumu na nilitafuta matibabu kwa miaka 5. Lakini nilipofika hapa nikapata matibabu mazuri na sasa naendelea vizuri. Na nimefanyiwa bure hata nduru sikupeana. Kwa hivyo nashukuru hospitali ya Khairat vile imenifanyia. Kwa ugonjwa, maradhi yote na shida yote, tukija hapa Khairat tunapata matibabu ya hali ya juu, madawa bure, kila kitu bure. Alhamdulillah, na uwezo ni huo. Unaujua siku hizi hali vile ilivyo. Lakini tuwashukuru. Nashukuru hospitali na kuzalazwa na mlumangu wiki mbili akihudumia watoto, hukiriato, hukiogato, hukimbola watoto la baada ya kumbola hospitali mlumangu akaenda. Mimi nataka niombe watoto wetu, kwa sababu huu maskini ndio unafanya watoto wetu watutese. Anakuja pengine we ni mama ni mjane, anakusingizia we ni mchawi, anasema wewe pengine uko hivi na hivi. Na si kitu kingine, ni pengine ni lile shamba uliloachiwa na mzee wako, ama we una mzee wako na unataka kununua pikipiki na hana pesa. And we are delighted to launch in this event today because it has been our passion, and since we've worked with this program, we are two officers in charge of this, so we've seen the impact of this in the society and the need to extend this thing beyond. So we are pleading for the society and the public and our friends, family, anyone is welcomed to help us in this noble act. Hii linda wazee, sisi kama kaunti nikiwa MCA nilikuwa nalinda wazee wasikatwe mapanga huko. Tuko mwana vibao vya mheshimiwa King linda wazee. Lakini yeye daktari Mafuri
ni special kwa jamii ya Kilifi na hasa hapa mtaani, ili kuona vipi katika wazee hawa 150 ameanza nao. Ni miradi kama hii ya Hairath Medical Foundation itakayowapatia wazee wetu hapa Kilifi wajisikie wako huru na tena wapo salama, tofauti na hapo nyuma wakiwa hatawa na wasiwasi na maisha yao. Na zaidi ya hapo, hivi sasa watapata kutibiwa bure na kushughulikiwa mahitaji yao ya kiafya zaidi kwa karibu. Kama wanavyosema Waswahili ya kwamba uzee si ugonjwa, na wazee hawa ndio wanaashiria ile busara na hekima kutoka kwa jamii. Nikiripotia KTN News kutoka hapa Kilifi, mimi naitwa Ahmed.